enye tulikuwa tuna distribute hii magadget, tukaanza kukosa ya makituo, hasa ya melili yote. Tukafuata gari yenye alikuwa amechukua kutoka Tarling Center, tukafuata tukakuja kukuta kwa Mstuni. Hata tumekuta wanaichi wakitaka kuchoma hiyo gari. Asho madanaka dana nwa ushi wujo shina ushi tia ulo tini wineji kutete na ideba ato usho na kelelega nasi ya yoleng wara kebe ijing ninjo mikinjore la duo ni limu la duo tungana linono liyo uobishana na kaya kuhize gelua la pato ngana tikita mlikite jo wale ndoki na umone tungana lang le naro na amano tutoso tua amano tutodo hii eshima pazi nilodo inye uweji ni mindodo lua jo keti u baile kaito ngani yolo loboka na jato muna banda jogi tanaro ende jimpoke na nacha meyudi ya muni nyeza na dana di serikali ni mikin dime naaji or masa ya asho aulo serikali kaisi na umuna jo iji niko muna kija na nilang uwele nacha madana kata egera ya galotonga nak miki ini galotonga nak o ranchi da ina ji ujo mabaya o ji shida munga raki ya bagi ni mingira ya galo kinjo ogeba nafasi wala baitino kuni nila umunu nyekura ure beya kuhudu duwa jomi yini la wikura minya lagi yo lo yo amegi yo yo niko wikura ang niki zo duwa jo kino rokito mera dana kata kituo nemesi ure ngolewe kidogo ni statisa yo genjan endalo emao izi orbusu muru olo kurto ende we ine jo oloropil we na ale transmara uldirike si endalo wa muyolo la jarasa ngole na sabuku angari kito mundu duwe ndege nisho yo genjama ange UDA kegira dana zainateke amanaya kulobo kuna tokitin goshina o shekukura.